And so the problem sio kukua na vision. Vision ni poa, na vision kila mtu wako nayo hapa. Kila mtu najua kuna mahali unataka kufika spiritually, ukweli. Kila mtu anajua, unajuanga mimi nezataka kufika to a level where I can prophesy. Mwingine anasema mimi nezapenda kufika a level where I can pray for 1 or 2 hours continuously bila kukua stopped ama bila kukua na any distraction. But the willingness for you to reach there inakuwa a problem. Kwa sababu ndo wewe uweze kufika to where you want to reach, lazima utoke out of your comfort zone. Kila mtu sema comfort zone. Na hapo ndo tutakangi kutoka. Tunataka tu ku remain the same place, but tunataka different changes. Hakuna anything different inaweza happen to your life if uko in a comfort zone.